City Stadium saizi. Nakujana bolo wangu ma pamajina angu na jua Isindu Siri Asuta. Penda sana Instagram nipata kama Isindu Gold Talent Manager na msanii wa nchi ya demokrasia Kenya. Niko City Stadium. Endelea. Activity na 5 kilo kwenyelekea inaendelea hapa City Stadium ya. Na niko hapo na polisi wanasema yezi endelea mba kujo. Kwa nini yezi endelea? Kwa sababu hiyo tu ndio niko ndaka. Mimi niko nimefika kwa hivyo kwenyelefa kutafa kufa. Unga inye kwa kweli mbela Mungu. Hata mimi. I'm sure ganango mafamali na kuna watu wanakawa. Hata mimi personally. Personally kama Isindu. Nataka kwa hivyo. Iko unga anasema hakuna na kuna unga. Unga iko. Eriko amesema kuna unga. Iko. Peanwe. Isindu unga iko. Hii peanwe basi. Kama unga iko peanwe. Hiyo ndio kimya naomba tu. Si niko City Stadium. Ama hapa ni wapi? Eh! Hiyo ndio kitu naomba tu. Wameambia ile wakati umeenda hapo. Eh? Wamekwambia ile wakati. Wameniambia hakuna kitu inaendelea hapa. Kitu yote inaendelea. Ah. Eh. So that is it. Unajua nyaje? Nda respect space yao. But kama kuna ukweli kuna unga, itajitokeza siku moja. Sijui sina ukweli. Ukweli kama iko. Yeah, basi itajitokeze. Kama iko watu wapewe. Wangapi watu wangapi wako kuna unga? Kama kuna kwako. Eh. Basi watu wapewe unga kama iko. Unga iko. Makaveli, ziko. Unga iko. Watu wapewe. Mwenye anajua kama kuna uhakika kuna unga mahali. Watu wapewe. Watu wakuje wapewe unga. Twende home bila. Watu wapewe unga kama iko. Kama kuna unga watu wapewe. Hata mimi personally sina unga. Nataka unga. Personally kama Isindu. Unga ikaa. Nataka unga ipeanwe hapa. Sikie bro. Sikie bro. Mwenye anasema tunza unga. Mwenye anasema tunza unga. Naogopa unga. Unga inakuwa sida sasa. Ndone kama watakupa ziko nayo. Sisi ndo za dunia hizi. Makakali, mimi naenda home. Hii ni unga naweza bangaiza ni buy unga. Mimi naongoja unga. Eh, acha ongoje, waje kuongoja ongoje. Kama wanataka kuikula acha waikule. Hiyo unga nataka iletwe. Kama kuna unga inapeanwa hapa, iletwe wa jamaa wapewe. Hao jamaa wanasema hakuna unga. Hiyo unga ikikuja wallahi mbele ya Mungu wapewe. Hiyo unga wapewe basi. Mmesema kuna unga inapeanwa ipeanwe hapa. Ikikuja ipeanwe wase. Mimi nimeenda home. Nenda kuba unga yangu. Nenda kuba unga yangu. Nenda kuba unga yangu. Kama kuna unga na pendo wapewe. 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 Nenda kumaji yangu. Mwenye yangu itakuja. Kama kuna unga, wacha tuwajie. Wacha kule. Wacha kule unga. Staki unga. Staki unga ya siasa. Staki unga. Staki unga. Staki unga. Unga ni Eriko. Nataka unga mta na pendo. Kali ni kuna siasa ma. If it's a good thing you are doing, it's supposed to be given now. If it's a good thing, the government should never come in. The government should not come in. But you have to pay. The president has to pay. You have to pay. You have to pay.
Erika tukipunga unga. Basi Erika tunakuja hapa kufanya nini? Sisi tumekuja kuchukua unga. Hata mimi mwenyewe nimekuja kuchukua unga. Kuna mtu atake unga. Sawa. Wewe hapa kuna mtu mwenye ana njaa hapa. Kuna mtu atake unga. Ngoja Erika kuje kwa njaa. Niko aloko na njaa. Niko na njaa. Niko na njaa joma jamaa. Kuna mtu atake unga. Tumekuja kuchukua unga hapa. Alafu hawa watu wanaleta nini? Mimi sitatoka hapa waniue, lakini mimi lazima nipate unga yangu. Juu niko na njaa. Niko na njaa, unaona? Niko na njaa. Mimi na kabandu hata sita niende nijigande nayo kwa nyumba. Ndio. Na hata niwaambie nyi makarao. Hamtapeleka unga Makongeni. Unga ni yetu. Mtu aje amejitolea kutuletea unga alafu mnajileta ujinga hapa nikimba nini? Hakuna venye unga itapelekwa Makongeni. Unga imeletwa wananchi. Na kama wako na ujinga ndio wanataka kunini. Nawaambia hivi, nasema hivi. Serikali basi tuletie unga yao. Serikali tuletie unga yao. Kama wataki Eriko Mondi, serikali tulete unga yao. Mbona serikali inashindwa kwanza kulisha wananchi na sasa hivi mtu anajitolea kuletea wananchi chakula? Lakini unaona wamenunua miti mpya, Subaru zipo zimejaa hapa miti. Tunafaa tupigwe hata juu ya unga. Aje, aje. Tamam, Eriko Mondi amejitolea, apewa wananchi unga. Serikali imeshindwa. Imeshindwa kutulisha sisi. Mtu anajitolea atupee unga. Unaona wameleta serikali yote hapa hivi na miti mpya. Wamenunua hadi miti mpya tupige. Tupate unga. Hiyo ni nini? Hiyo ni unga lazima tupate. Hapa juu ya unga.